madhabahu ya kesho ya leo waliopata msiba na wale wote ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuomboleza. Hamjambo. Nashukuru tu Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ni mwema. Nimesimama hapa kwa niaba ama kwa ajili ya kanisa Jordan Healing Center, na nataka nifanye hivi. Kwanza namtambua Apostle pamoja na mama. Natambua viongozi wote. Nataka kama wewe ni mchungaji ukuje hapa useme jina lako na mahali na dumu na mdomo wako. Karibu wachungaji, karibu. Karibu. Tuwashangilie wanapokuja. Asifiwe. Haleluya. Kwa majina nipe Pastor Joyce Otemba na utumu Ramuda. Bwana asifiwe. Ubarikiwe sana.